and you respond in faith. Amen, amen. Amen. So I'm going to share something very brief. In the book of Psalms, chapter number 119. If you are writing down, you can put your topic. The word is alarm at my feet. Wapo unaweka kichwa ama mada unaweza kuweka neno lako ni taa ya miguu yangu. Or the word is a lamp unto my feet. Ama neno ni taa ya miguu yangu. We are going to start with the topic itself. Naanza kuanza na mada yenyewe. The word itself is God. Neno lenyewe ni Mungu. It is life. Uzima. And it is everything to us. Na ni kila kitu kwetu. When you talk about the lamp. Napoongelea kuhusu taa or a lamp ama taa, we are basically talking about light. Kimsingi tunaongelea kuhusu nuru ama mwanga, because the word was able to give the light through the word. Maana ulimwengu uliweza kupata mwanga kupitia kwa neno. So if you want to overcome any sort of darkness in your life, you must have the light of the word of God. Kwa hivyo iwapo unataka kushinda aina yote ya giza katika maisha yako, basi unastahili kuwa na neno la Mungu. So the word number one is life. Kwa hivyo ya kwanza neno ni maisha, uzima. Number two, it is the light. It is our light. Pili ni nuru. It makes our path and our walk with God to be clear, or our lives to be very clear. Inafanya mtembeo wetu na Mungu ama maisha yetu kuwa wazi. Or everything that we are doing, it becomes very clear. Ama kila kitu ambacho tunafanya kuwa wazi. When there is darkness, you can't see where you're headed to. Kama kutakuwa na giza, basi hautaweza kuona mahali ambapo unaenda. Because our feet, it is what we use to walk. Maana miguu yetu ndio kila ambacho tunatumia kutembea. Whether you have physical feet or you don't have one. Uwe na miguu ya kawaida ama ukose. All of them are just a representation of where we are headed to. How we move. Yote tu ni wakilisho ya mahali ambapo tunaenda ama tunasonga. It is we use our feet. Tunatumia miguu yetu. And the lamp is the light. Na ile taa ndio mwanga. So during darkness you can't see where we are headed to. Kwa hivyo katika wakati wa giza hatuwezi kujua mahali tunaenda. When there is darkness, or when it is at night. Ama wakati ambapo ni usiku. You must apply something that can be able to make you happy, that can be able to help you see where you're headed to. Lazima ukaweze kutumia kitu ambacho kitaweza kukufanya uone mahali ambapo unaenda. Maybe you might use a torch. Labda unaweza kutumia kurunzi. Or electricity. Ama umeme. Or any normal lamp. Ama taa yote ile. Or anything that you can use to be able to brighten up your path so that you're able to walk. Ama chochote kile ambacho unaweza kutumia kuangazia njia yako ili uweze kutembea. And that is what the word of God is. Hiyo ndio jinsi ambavyo neno la Mungu lilivyo. Because it makes clear where we're headed. Maana inafanya wazi mahali ambapo tunaenda. Even when your business is not working. Hata wakati kwa biashara yako haiendi vizuri. When there is darkness in your business. Wakati ambapo kuna giza katika biashara yako. Things are not going on well. Mambo haendi vizuri. Many people are staying with your debts. Watu wengi wanakaa na madeni yako. Or many people are not paying. Ama wengine hawalipi. Or maybe customers are not flocking in the way they used to. Ama wale wateja hawafuriki jinsi ambavyo walikuwa wakifurika. Or maybe things are just working out in the wrong direction. Labda vitu vinaenda tu katika mwelekeo ambao ni mbaya. You don't know where you're headed to. Haujui mahali ambapo unaenda. You don't even know what you're able to do the next minute. Haujui hata kile utakachokifanya dakika chache zinazokuja. You can be able to use the word of God. Unaweza kutumia neno la Mungu. And it will be able to provide light to you. Naye itaweza kuleta nuru kwa. So that you can see clearly where you're headed to. Ili ukaweza kuona kwa usawa mahali ambapo unaenda. If there is some sort of darkness. Iwapo kuna aina fulani ya giza. Or some sort of attack. Ama aina fulani ya mashambulio. Then when you use the word of God. Basi wakati ambapo unatumia neno la Mungu. Which is the light. Ambayo ni nuru. You can be able to overcome that darkness. Basi unaweza kushinda giza hilo. Then you can see directly towards your prosperity and your success. Alafu unaweza kuona moja kwa moja kuhusiana na ufanisi wako na hata pia kuendelea kwako. And the same word is God. Na sio neno hilo sawia ni Mungu. Because we have heard many times, you have narrated many times. Maana tumejifunza mara nyingi, tumeweza kuirejelea mara nyingi. That in the beginning there was the word. Ya kwamba hapo mwanzoni kulikuweko na neno. And the word was with God. Na neno lilikuwa na Mungu. And the word was God. Nalo hilo neno lilikuwa. So in the beginning there was the word.
Kuhiko hapo mwanzo kuna kuwepo na neno. And that word that was there was God. Na hilo neno ambalo lilikuwepo pale lilikuwa ni Mungu. And everything that came into existence. Na kila kitu ambacho kilipata kuwepo. The first things that God never used his hands to make. Kitu cha kwanza ambacho Mungu hakutumia mikono yake kuzitengeneza. He just used his words. Aliweza kutumia maneno yake. Then they came into existence. Alafu yakaweza kupata kuwepo. That means that by our words. Hiyo inamaanisha kuomba kwa maneno yetu. Or in simple language by the word of God. Hapo katika lugha rahisi kwa neno la Mungu. We can be able to speak out to situations. Tunaweza kunenea hali. We can be able to speak out to matters. Tunaweza kunenea maswala. Then they become what we want them to become. Alafu yakaweza kufanyika jinsi ambavyo tunataka yakaweza kufanyika. That's what the writer of the Bible said. Ndiposa mwandishi wa Biblia akasema. That in the tank. Kwamba katika ulimi there is life, kuna uzima, and there is death, na pia kuna mauti. So it is up to you. Kwa hivyo ni kwako wewe to speak out what you want for yourself. Uweza kunena kile ambacho unajitakia. Speak out iwapo utanena words of death, maneno ya mauti. Then you become a beneficiary of that. Basi utakuwa mnufaikaji wa hiyo. If you speak words of life, iwapo utanena maneno ya uzima, you get life. Basi unapata uzima. That's why it's important even for us to speak to our children. Niposa ni muhimu hata sisi kuweza kuwaendea watoto wetu. Because there is life in those words. Maana kuna uzima katika maneno hayo. Because God has put life in our tongue. Maana Mungu ameweza kuweka uzima katika ulimi wetu. That's why Apostle James said. Niposa mtume Paulo akasema. Be careful with how you use your tongue. Tukaweze kumakinika sana jinsi tunavyotumia ulimi wetu. Because you can set ablaze the whole forest with your tongue. Maana unaweza kuchoma msitu wote na ulimi wako. And you can be able to bring healing through your tongue. Unaweza kuleta uponyaji kupitia ulimi wako. And a lot of pain, a lot of discouragements, a lot of things that we're encountering in life right now. What you're dealing with right now. Na uchungu mwingi, kusishika mwingi, mambo mengi ambayo tunakumbana nayo katika maisha sasa hivi. Some of them are as a result of what? Baadhi yao ni matokeo ya maneno. Maybe someone spoke bad words to you. Labda mtu alinena neno mbaya kwako. And you could have it brought pain in your life. Yakaweza kuleta uchungu katika maisha yako. It developed problems in your life. Kaleta maswala katika maisha yako. And maybe it brought some stuff to your life, certain things in your life. Labda yakaleta mambo fulani katika maisha yako. Just because of words that someone spoke towards you. Kwa sababu tu ya yale maneno ambayo mtu alinena kwa wewe. Or maybe because of the words that you spoke to yourself. Ama labda kwa sababu ya yale maneno ambayo ulijinenea. Or words that you spoke against your business. Ama maneno ambayo uliweza kunenea biashara yako. You confessed some words towards your business that were not good. Ukaweza kukiri maneno fulani katika biashara yako ambayo hayakuwa mazuri. And maybe it has become now a reality to you. Labda sasa imeanza kuwa dhahiri kwa wewe. Working against you. Inafanya kazi kinyume cha sheria. And some of us are beneficiaries of good words. Na baadhi yetu ni wanufaikaji wa mambo maneno mazuri. Maybe we spoke good words to ourselves. Labda tumeweza kujinenea, tulijinenea mambo mazuri. We spoke good words towards our children. Tulinena mambo mazuri kuelekea watoto wetu. Good words towards our businesses. Maneno mazuri kuelekea biashara. And now we are beneficiaries of that. Na sasa sisi ni wanufaikaji wa hiyo. That's why parents. Diposa wazazi. When you're ministering to your children. Unapohudumia watoto wetu. Always learn to speak positive words. Kila mara kumbuka kunena mambo ambayo ni mazuri. Instead of abusing your son or your daughter. Badala ya kumtusi mwana wako wa kiume ama binti wako. Or speak some words just to express the mistake that I've done. Ama kuweza kunena maneno fulani kuweza kuelezea yale makosa ambayo umefanya. I would rather advise you to use a spam and tell them that is not right, that is not good. Ningeweza tu kukushauri kwamba utumie kiboko na kumwambia kwamba hiyo sio nzuri. That tells me. Yana niambia. Some of you parents who do not spank your children, you don't have them. Ya kwamba baadhi ya nyinyi watoto ambao wazazi ambao hamhurumii watoto wenu hamwapendi. Because some of us parents now will become very stupid. Maana baadhi ya sisi sasa wazazi tunafika mahali huko pumbavu ambapo tumeanza kupuuza neno la Mungu. Because every single time that you put aside the word of God, that is when you start operating out of foolishness. Maana wakati wote ambao unaweka kando neno la Mwenyezi Mungu hapo, basi ndio unaanza kufanyia kazi katika chini ya upumbavu. Because this is where there is wisdom. Maana hapa ndipo kuna hekima. The word of God is wisdom.
Neno la Mungu ni hekima. And the word of God encourages us to use spanks. Neno la Mwenyezi Mungu linatuagiza sisi kuweza kutumia kiboko. To drive away foolishness from our kids. Kuweza kuondoa upumbavu kutoka kwa watoto wetu. I love Mama Joy sometimes the way she deals with these kids. Ninapenda Mama Joy wakati mwingine jinsi ambavyo anaweza kushughulikia watoto wake. Sometimes she takes out the kids and she disciplines them. Wakati mwingine anawachukua watoto wake anatoa nje na kuwapa nidhamu. That is what I'm talking about. Hicho ndio kile ambacho ninaongelea. Her son never died. Her son has never died. Mtoto wake hajawahi kudanganya. By the result of her giving him some discipline. Kwa sababu ya yeye kuweza kumpa nidhamu. He's still alive. Bado. That is the love that the Bible is talking about. Sparking your child or correcting them with a spark. Hiyo ndio upendo ambao Biblia inaongelea kurekebisha mtoto kwa kimoto. But some of us parents we play games with our children. Lakini baadhi yetu sisi watoto tunafanya mizani na watoto wetu. And we think that we know how to love our children. Tunafikiria kwamba tunajua jinsi ya kuwapenda sana. First of all, when your wife spanks your baby, you start quarreling with your wife. Baadhi yetu sisi ambao ni mababa, wakati mama mtoto mama anachapa mtoto tunaanza kugombana na mtoto. You are tempted, your wife is not foolish, it is you is foolish. Umeelewa, mke wako sio mjinga, wewe ndio mjinga. Why? Because foolishness is neglecting the word of God. Kwa sababu hiyo upumbavu ni kuweza kupuuza ama kuacha neno. And that's the only way that you can drive away foolishness from a baby. Na hiyo ndio njia pekee yako ambayo unaweza kuondoa mjinga kutoka watoto wako. You can only put life in your child when you put them in order. Unaweza kuweka maisha katika watoto wetu, watoto wako katika taratibu. How you ever visited a family? Je, umewahi kutembelea familia? Na watoto wanakurukia baba kashangaa, vipo visit such families. Je, umewahi kufikia familia kama hiyo? And parents are just laughing, oh baby, wacha tu. And your best friend you will be there today. Wanabebeleza, wanaweza kukwamba, haa, wacha, ili hali umejifanyia madhifu kama. So you wonder, should I spank the baby because he will never spank the world? Je, usha kufundijani picha kukwamba kwa sababu ya wicha kuwa marini. And it's really wrong. It is very wrong. Ni vibaya sana. We need to discipline our children. Na sahihi kulinganisha watoto wetu. Of course there is a certain age that you speak to them. Ndipo ndio kuna maana fulani ambapo tunawalemea. But there is an age. Lakini kuna mahali that you speak and you add a spark of truth. Ambapo unanena na unaongeza kiboko juu yake. Parents, are we understanding something? Wazazi tunafahamu kitu. So we need to put order to our families. Kwa sahihi kuweka taratibu katika familia zetu. Or after 20 or 25 years or 30 years we just realize that you've raised thugs and thieves and ignorant people. Ama baada ya miaka 25 30 unaweza kwamba unaweza kuleta watu ambao ni wazembe. So when you have an opportunity to train your children in the ways of God, do that. Kwa hiyo iwapo uko na nafasi kuelekeza watoto wako katika njia za Mwenyezi Mungu, basi fanya hivyo. I'm not saying beating them anyhow because some people also beat their children anyhow. Siseme kuwachapa ovyo ovyo. I'm not saying kuwachapa ovyo ovyo. Or maybe beating them to injure them. Ama kuweza kuwapiga kwa jeruhi. Beating them, I'm talking about keeping them a spank in the right place, in the right way. Nasema kwamba kuwapiga kuwachapa katika wakati ulio bora na katika hali ambayo ni bora. Si hata jina jeu mtoto anataka apigwe where they're supposed to be disciplined. Unajua mahali ambapo mtoto anastahili kuchapwa. Say don't knock them. Ngoto si ya it is not in the Bible. Ngoto hakuna kwa Bible. Haugongi wewe na mkono, maana hiyo haiko kwa Biblia. Ni sawa tayari. Hiyo haiko kwa Biblia. So we need to know how to discipline. Kwa hiyo tunastahili kujua jinsi ya kuweza kuwa malidhani. Ama kumtandika makofi. Ama kuweza kuchapa makofi. Lakini unajua pale tunataka na aspa. We need to discipline our children. Sasa ile kwa nini? But that's not the point. Lakini hiyo sio kauli. The point is. Kauli ni kwamba that the word of God is very important. Ya kwamba neno la Mwenyezi Mungu ni muhimu sana. When you train your children in that way, unapofundisha watoto wako katika njia hiyo, you are showing them some light. Basi wewe unaonyesha wao nuru fulani. And that light will guide them even into their successes in the future. Na hiyo nuru itaweza kuongoza hata katika ufanisi wao siku zijazo. I'm spanking you because I love you. I want you to become the best. Unaweza kumwambia mtoto wako ninakuchapa kwa sababu ninakupenda wewe, ninataka wewe uweze kufanyika kuwa mtu. You are, that is not who you are. Maana hiyo sio jinsi wewe ulivyo. You are a success. Wewe ni mtu ambaye una you are a disciplined baby. Wewe ni mtoto mwenye nidhamu. You are a reflection of God. Wewe ni kiashirio cha Mungu. Okay, you have a language that you can talk to them so that they can be able to understand. Because katika njia yote ile lugha yote hapo anaweza kuwatumia kuonenea ili waweze kufahamu. Because even God uses spanks.
Maana hata Mungu anatumia viboko. That's why the Bible says in the book of Hebrews. Ndiposa Biblia inasema katika kile kitabu cha Waebrania. That the Lord chastises the one that he loves. Ya kwamba Bwana huwarudi wale ambao anawapenda. So sometimes God uses some spanks to be able to put some of us in order. Kwa hivyo Mungu wakati mwingine anatumia kiboko kuweza kurejesha watu wengine katika taratibu yake. It might not be a physical spank. Labda inaweza kuwa sio ile kiboko ya kawaida. But you'll be able to use a way that you can understand better to put you or to take you back on the track. Lakini anaweza kutumia njia ambayo unafahamu vema kuweza kukurejesha katika njia. And not all the time that we carry on telling some things that are not enjoyable in our lives, it's the devil. Kwa sio kwamba kila mara wakati unakutana na vitu ambazo sio vizuri katika maisha yetu kwamba ni shetani. Part of it is chastisement. There is no chastisement that is enjoyable. Baadhi ya hayo ni kule kurudiwa, maana hakuna kurudiwa ambapo ni kuzuri. And that is the word of God. Na hiyo ni neno la Mungu. And basically I'm talking about these different areas. Naongelea kimsingi katika maeneo hizi tofauti. So that we can know how to guide our lives in the right manner. Ili kwamba tukaweze kujua jinsi ya kuweza kuelekesha maisha yetu katika njia iliyo nzuri. You know when the devil has come you can deal with him according to the word. Unajua wakati wa shetani anakuja unaweza kumshughulikia yeye sawa sawa na neno. You can know the time that God is bringing some discipline in your life. Unaweza kujua wakati wa Mungu analeta nidhamu fulani katika maisha yako. And when you understand that. Na unaweza kufahamu. You still also apply the same to your children. Unajua hiyo na unaweza kuweka hiyo pia sawia kwa watoto wako. That's what they are times that you encourage your children. Kwa kuna hilo wakati ambapo unahimiza watoto wako. There are times that you speak into their lives. Kuna wakati ambapo unanena juu ya maisha yao. I don't think that they are smart that they don't get it. Na usifikirie kwamba wao ni watoto hawafahamu hivyo. They get everything. Wao wanafahamu kila kitu. That's why during their games. Ndiposa hata katika ile wakati wao wa kucheza. You will see female cats don't see their mothers. Utaona kwamba hawa wale watoto wa kike wanasema kwamba wao ni mama. And male boys will say we are fathers. Wale watoto wa kiume wanasema kwamba sisi ni mababa. Where did they get that? Je, walipata hiyo wapi? Where did they get babies? Ili hali wao ni watoto. That shows that we need to train them. There is a lot that they are learning from us. Hiyo inamaanisha kwamba tunasaidi kuwafundisha, maana kuna mengi ambao wanajifunza kutoka kwetu. They are really open at a specific time. That's why they need to be deposited with the right something, the right substance. Wako kwa wazi katika wakati huo ndiposa tunasaidi kuwekeza mambo yaliyo mazuri ndani mwao. See, it's important for us to be able to know that. Kwa hivyo ni muhimu kwetu sisi kuweza kujua hili. That's why always tell us that it's not the responsibility of the child to train our children. It is the responsibility of parents. Ndiposa nasema kwamba sio majukumu ya watoto kuwafundisha watoto wetu, lakini ni majukumu ya wazazi. It is your responsibility to take a spank and spank your child, not pastor or leader or Sunday school teacher. Ni majukumu yako kuchukua kiboko na kumchapa mtoto wako, sio mwalimu wa Sunday school ama mchungaji. And I'm saying that because some of us parents who are not disciplined enough. Nasema hiyo kwa sababu baadhi sisi wazazi ambao hatuna nidhamu. When somebody corrects your child, you think that they are against you. Wakati ambapo mtu anamrekebisha mtoto wako, unafikiria kwamba huyo mtu ako kinyume na wewe. Why? Because even some of us are not disciplined enough. In the spiritual realm. Unapigana katika nyanja ya kiroho. You bring down every word that is written, that is not of God. Unashusha kila neno ambalo ni kweli, ambalo sio ya Mungu. You destroy it by the word of God. Unaiharibu na neno la Mungu. You uplift the word of God all the time. Unaikwaza neno la Mwenyezi Mungu kila wakati. That's why you must speak your business. Ndiposa unastahili kunenea biashara yako. And you declare success and prosperity to your business. Na kutangaza ufanisi kwayo. Even if the devil will come with a truth. Hata kama shetani atakuja na kweli. And the thing that you pray and everything becomes negative. Kila siku ambayo naomba mambo yanakuwa kinyume. You must continue to capture that reality with the word of God. Unasaidia kuendelea kushambulia hiyo ukweli na neno la Mwenyezi Mungu. Until the time that you get victory. Hadi ile siku utakayopata ushindi. And I'm saying this because we need to understand the word of God. Ninasema hii kwa sababu unasaidia kufahamu neno la Mungu. Some things that happen in our lives not because God is not with us. Vitu vingine vinavyotokea kwa maisha yetu sio kwa sababu Mungu hayuko pamoja nasi. But because we don't know how to handle them. With the word of God. Lakini ni vile ambavyo tunajua kuzishughulikia na neno la Mwenyezi Mungu. But when you know how to use the word of God. Wakati ambapo tunajua jinsi ya kutumia neno la Mungu. Those words will become alive. Basi hayo maneno yatakuwa hai. Because these are not just mere words. Maana hii sio tu maneno tu. But these words must become.
kike ameenda kwenda katika club. That is reality. Hiyo ndio kweli. The other end. Wako nje pale kwa club. Doing sexual immorality. Wakifanya masharati. Drinking. Wakikinywa. And doing all manner of evil. Wakifanya aina hizo zote za uovu. But you declare with the word of God. Lakini unatangaza na neno la Mungu. That I have raised my children in the ways of God. Na kwamba nimeweza kuwalea watoto wangu katika njia. And whatever that I was able to put in them in Sunday school or where they were kids. Chochote kile ambacho nimeweza kuweka ndani mwao katika shule ya Jumapili watoto ama walipokuwa watoto. It is their portion. Ni ukweli. So you declare. Wewe unatangaza that you will not depart from that path that you are raised in. Na kwamba wao hawataweza kuondoka katika njia hiyo ambayo wamelelewa kwa hiyo. The following Friday. Wewe kwa Jumapili ni mwana wa Mungu. Sasa again goes to the club. Wewe ndio goes again to the club. Mtoto wako wa kiume ama wa kike anarejelea tena pale. Continue speaking the truth of God's word. Endelea kunena ukweli wa neno la Mwenyezi Mungu. Let me tell you, mark me well today. Waweza kunena lakini vizuri sana sikia. That if you continue in that, ya kwamba iwapo utaendelea katika hiyo, you will get the desired results. Basi utaweza kupokea yale matokeo ambayo unatarajia. Why? Because the word of God is very powerful to bring down every negative word. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mwenyezi Mungu ni yenye nguvu sana kushusha kila neno lilo kinyume. Maybe there is an answer to the word that was raised in your family. Labda kuna maneno au maneno ambayo nilikwaza katika familia yako. And it's a common issue that is happening. Na ni maswala ya kawaida ambayo yanafanyika. Maybe there is sickness, another sickness in family. Labda kuna magonjwa aina fulani ya magonjwa katika familia. Maybe there are marital issues in the family. Labda kuna maswala ya ndoa katika familia. Maybe there is something that is studying. Labda kuna mama bwana kuna. Maybe you got married to somebody who is dealing with an altar. Labda unaweza kuolewa kwa mtu ambaye anashughulikia madhabahu. Maybe you are having a husband who is dealing with a certain altar. Ama unaye mume ambaye anashughulikia madhabahu fulani. Those are the strong ones that are there. And what does the word say? Je, hilo linasema? So you confess the word. Kwa hivyo unalikiri neno. You decree the word. Unaitangaza neno. You take it in your heart. Unaichukua katika moyo wako. Let me tell you something. What am I going to tell you? You are the devil. Je, watu wa shetani. And the spirit of God. No. All of them work with the mind. Kila wote wanatumia nia. They work with the mind. Wanatumia ile nia. And you know what happens? Je, unajua nini inafanyika? The devil will just drop something into your mind. Shetani ataweka tu kitu katika nia yako. To discourage you. Waweza kukushusha. To bring you down. Waweza kukuleta chini. To make you think of how things will not succeed in your life. Unapata wewe kufikiria jinsi ambavyo vitu havitafaulu katika maisha yako. If you believe that, wako na bidii hiyo. Hide it in your heart. Finde kama wewe it becomes a reality. Bana sina fanyika kwa kweli. If the devil drops something of concerning a curse in your life. Iwapo shetani ataweka kitu ambacho inahusisha laana. And the devil tells you that you're cursed. Na shetani anakuambia kwamba wewe umelaana. Even he can give you examples. Kwa mfano anaweza kutakupa mfano. On how you are cursed. Ya jinsi ambavyo unalaaniwa. But what does the word of God says? Lakini neno la Mwenyezi Mungu linasema Jesus became our curse. Kristo alifanyika laana ya He became our curse. Alifanyika laana ya That's why by the word of Jesus or by the word of God. Biposa kwa neno la Mungu. We are able to remove all curses upon our lives. Tunaweza kuondoa laana zote juu ya maisha yetu. So when you hear the spirit of God or we hear the devil. Kwa hivyo tunasikia roho wa Mungu ama tunasikia shetani. So every single time that you get the negative word. Kwa hivyo kila wakati wote ule ambao unapokea neno ambalo ni kinyume. That is from the devil. Hiyo ni kutoka kwa shetani. But every single time we hear of a positive word. Lakini kila wakati ambapo unaposikia neno ambalo ni zuri. It is from the spirit of God. Basi hiyo inatoka katika roho. Because the spirit of God is out there to give you success, prosperity, healing, victory, salvation, forgiveness of sin. Maana roho wa Mungu yuko mahali pale kukupa ufanisi, kukupa ushindi, kukupa hiyo kila kitu. That is what the